vipi wana Swift Media popote ulipo, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK na niko hapa siku ya leo kwa album ya Daddy Owen na tuko na Moji Shababa. Nasikia kuzito. Nasikia kuzitoka. Yeye ndio ngoma yake yenye napenda sana sana. Kwa hizo zote bro. Lakini iko sana. Na ile wacha wacheke. Ashukuru, ashukuru. Wacha wacheke. Yeye anaipenda pia. Ni fun, ni fun. Yeah, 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 yeah. So Moji leo tuko hapa kwa sababu ya ndugu yetu Daddy Owen. Yeah man, yeah man. Unatarajia nini leo? Natarajia tu kustuka, kuona mambo fiti. Of course album inakuja na mambo mengi. Owen unajua anakuwa na mambo yake. Yeah, yeah. Midai nywele gray, pengine amedai yellow leo. Pengine amenywa kipara. I don't know. Ninataka tu kuona yani vile vile vitu ziko na Kenya ameandaa. Na kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu. Najua umepata baadhi kusikiza baadhi ya ngoma ziko kwa hiyo album. Mm. Wewe ni mmoja wa wasanii wenye kwa hiyo album. Tufununu hapa hivi. I think wasio ngoje waone basi. Mm. Eh, by now watu ngoje waone. Tunaingia hapa ndani. Mm-hmm. Tunaona. Yeah. Umejua Owen tangu kitambo mpaka saa hizi ukiwa kelele takatifu. Ume relationship yako na yeye imekuaje mpaka saa hizi ukamkuja msupport? Tumekuwa fiti na Owen. Tulia of course inaweza kaa fan wa Owen kwa sababu Owen alianza mbele yangu nikimchanga sana. But sasa hivi nimekuja tuko kwa marafiki kwa kuwa nani advice mbili tatu kwa sababu yeye kuna vitu mingi sana alinitangulia kama legend wa hii gospel industry. So tumekuwa marafiki na yeye. Usioni wake na mimi ni mzuri, ni marafiki tu. Yeah. Umesurprise wasi wengi sana kuingia cause wasi wengi walikuwa nafikiria uko majuu. Nimekuwa Kenya for a while. Ni vile tuseme vile nimekaa sijafikia chachisha sana. But niko, niko. Mbona mara nyingi nakuwa wewe si yule mse? Ndio unafanya muziki zinaenda lakini wewe si yule mse wa kupiga kitu kelele. Ni nini inakufanya upush kazi zako mpaka zinaenda bila kupiga kelele, ile kelele unaelewa zile kelele za wasanii kiki nini hivyo? Yeah. I think kila mtu akona njia yake ya kufanya mambo yake. Na njia yangu ya kufanya mambo ni mimi tu kama mtu weza. Kuna vitu zingine ambazo maybe zinaweza kuwa mimi mwenyewe siwezi kufanya, not just because niko ati mimi mzuri ama mimi whatever than watu wengine. It's just my personality and my way of doing things. So mimi niko hapa kuwapa mziki mzuri, niko hapa kuwapa entertainment kama ni comedy, niko hapa kuwapea hata kan TV show and stuff like that, but niko hapa kufanya kazi yangu. Na hiyo hizo zingine unajua ukiwa msanii sometimes huwezi avoid vitu zingine kuongelewa ama kitu kia. It happen, it happen, but mimi mwenyewe sikuagi makini sana sikuagi makini kupika kitu kama hizo. Mimi napika mziki. Eh, huu mwaka pia umetoa album yako. Na haukufanya kitu kama hii yenye tunaona wasanii wengine wanafanya. Yeah. Show na vitu kama hivyo. Ni nini ilikufanya uifanye tofauti? For me nilikuwa tu nataka kupea fans muziki. Hiyo ilikuwa album, ilikuwa EP which is inaitwa Extended Play. It wasn't an album. Tukifanya album next year, tutafanya kitu kama hii, you know, bigger, kitu amazing, but hiyo ilikuwa EP. Na hiyo time pia nilikuwa naingia kwa marriage and stuff like that. So singeza kuwa na time ya kupanga kitu hizi event kama hizi zinachukua a lot of detail and stuff like that. So nilisema nikipiga hizo vitu personal, nikiingia kwa transition yangu kuwa mume wa mtu, wacha nipe mafans wangu muziki. Na of course wamekuwa na a good supply of music ya kuweza ku entertain na kuwa bless as I plan sasa kuangusha video moja moja na kuendelea na muziki. Yeah. Tofauti ya yule Moji Shot Baba mwenye alikuwa kijana na mwenye size yenye ni bwana ya mtu, tofauti ni gani na ni nini una learn kwa marriage size? Kautambi kamekuwa kakubwa. Kautambi kamekuwa kakubwa. Kwa nimeona kiasi. That's it. But of course una learn. Yeah. Kila stage ya life. Yeah. Ukipanda stairs, ukipanda ngazi, ukipanda one more step, una learn a bit more. Because umeingia place yenye uko unajua. Basically. Tumeona pia wasanii wengine wakilaunch albums zao huu mwaka. Na nimehudhuria zote lakini sijakuona. Kwa nini hujakuwa ukitokea kwa hizo events zingine ukama utokea ya Daddy Owen peke yake? Well, as you said, nilikuwa majuu. Yeah. I think kuna zile fanyika nilikuwa majuu sikuwa Kenya. Na maybe kuna yenye sikuwa alikuwa. So, usipoalikwa alikuwa utafanya nini? Bahati alikuwa alika kwa albamu yake? Sijasema kitu yote. Wewe unasema kuna mali. Kwa hizo zote zimefanyika, yeah. Kuna mali hujaalikwa na kuna mali pengine nimekuwa na shughuli zangu. Okay. Yeah. Okay. Okay, Willy Paul ana launch albamu yake 24th. Yeah. Na tunajua huenda mna ukaribu. Yeye ni rafiki yako, si ndio? Labda tutarajia utakuwa pale pia au bado hujapewa mwaliko pale? Well, siyasikia kama mimi sijui kuhusu event. Kweli nimeona kama natoa album. Yeah. But sijui kuna event. Na maybe ikikaribia tutajua. Sisi ni marafiki sana na Willy Paul. Yeah. Tunajuana tu ile tumekuwa kwa gospel industry for a long time. Na hizo vitu zote. Sisi sema niko na ukaribu kama vile nasema niko na ukaribu na Owen. But sijui kama nitaenda ama sitaenda. Acha tungoje. Relationship yako na Didi kwaje?
iko fiti, tunaongea on and off ikihitajika. As of course unajua life adulting inasukuma kila mtu level yake, so kila mtu ako pale, mwingine ako pale, so but tunaongea. Labda kuna plan ya kile takatifu kurudi au hivyo ilisha ni hivyo? Hiyo plan kwa sasa hakuna. Hakuna plan kama hiyo ya kurudisha kile takatifu. Kila mtu anafanya mambo yake. But sisi ni watu wa kuongozwa na Mungu. Akiwahi tuongoza tuifanye. Bwana tusifanye. Unaongelea muziki wa Kenya sahii aje? Like hii bila inaenda iko aje? Unaiza iongeleaje muziki ya Kenya sahii? I think ina grow because consumer anapata power. Juu sasa news ndio hizi. You know, hatuhitaji kupitia process kubwa, watu wako hapa kama nyinyi wenye mnasaidia kuongelea muziki wa Kenya. Because wakati tunaongelea muziki wa Kenya ndio watu wanaenda kupata information, wakati mko hapa na mnaweza sambaza hii story that album imetoka, nyinyi wote mtakuwa mnafanya hivi. So I think we are at a very crucial point ya muziki wa Kenya. Wasanii wa nje wamekuwa sana wakikuja Kenya na tukaona wa Kenya wakicomplain kwa nini wasanii wa Kenya hawaendi kufanya shows huko nje. Unachukuliaje hiyo? Unadhani wasanii wa Kenya ndio hawafanyi kazi kutafuta hizo events za nje au ni labda ni management zao? Utaniulizaje hiyo swali? Unajua wewe mwenyewe uliuliza, nilikuwa majuu. Umeniuliza nilikuwa majuu. Ulikuwa majuu, lakini kuna wasanii wengi sana wenye wanatoka nje. I think guys waendelee tu na kazi. Na muda huo ukifika vitu zitaenda zikilipuka. Hiyo conversation ni a very deep conversation yenye niko na so many things. Kuna wale wa kulaumiwa, nyinyi hamfanyangi hivi. Kuna wasanii, kuna ile ya kulaumiwa. Tukianza hapa tutalaumiana milele. But kenye mimi naweza sema hivi. Kama unasikiza mziki, wewe jua tu ukisupport mziki wa Kenya, kuna kijana wa ghetto ama kijana mkenya atatoka ghetto ama ataweza kusaidika ama ataweza kupotea. So support mziki ya Kenya. Mbona usupport mziki wa Kenya? Kama wewe ni mkenya unafanya biashara Kenya na unataka ile biashara unataka support ya Kenya, pia wana mziki pia wanataka support. Au sikuko unanipata. Kama unauzaga koti na wewe ni mkenya unauza koti Kenya. Si unataka watu Kenya wanunuzo koti. So kama msanii ni msanii wa Kikenya na anaimba nyimbo za Kenya, anafanya kitu quality, mbona usimsupport? Kama vile una expect wa Kenya wengine wa kusupport hiyo business. So that's what I think. Muziki iko support na wasanii mtaani. Na pia kuna vitu nyingi sana watu wanasema yeye hatujafika hapo, yeye hatujafika hapo. Ukitu support, muziki uweze kugrow, tuweze kupata hela, tuweze kupata funding. Tunaweza kufanya hizo vitu zenye mnataka tufanye. Vema. Wow, thank you so much. Na unakaa fiti sana kwanza. Nani amekuvalisha? Mimi na bibi yangu ndio tumechagua hii single. But zimeshonwa na GJ mavazi. GJ mavazi na kiatu ni watu wangu wanaitwa Fashion Empire. What is the most expensive? Kwa kila kitu yenye umevaa leo, ni gani expensive? Moyo wangu. Yesu alinikufia bei ya juu sana. Najua unaruka hiyo swali lakini sawa. Asante sana Moji. Hey, hapa.